Mtazamaji, wananiita baba mkubwa. Kama kada rafiki yangu, nataka nikwambie top 5 ya madem Kenya. Top 5 ya madem Kenya ambao wakitombwa wanapiga nduru sana. Yaani wakipigwa kuni mtu wangu, kuna zile sauti wanatoa. Number 1, Mjaluo. Mjaluo akipigwa kuni mtu wangu, yeye ulia hivi. Sasa nasikia utamu kabisa, sasa ako kwa climax. Nasikia anga Jaluo anafanya. Anakufinya kabisa rafiki yangu, anakufinya matako. Sasa number 2. Number 2 Mluya. Mluya sasa ukimpiga kuni mtu wangu. Ajajajajajaja. Kuna ile sauti anatoa na soundtrack. Kwanza unakuwa umebeba matako yako kwa curved. Yaani Mluya. Sasa yeye anafikiria ugali kuku itaiva saa ngapi ama ugali kuku itapatikanaje. Sasa yeye kuna Sasa Mluya ana sauti, lakini hasa sauti yake akilia ni sauti ya chakula yale, unajua. Akipigwa kuni, Mluya analia sauti ya chakula. Sasa number 3, hujapatana na Oria. Demoria vile anapigwa kuni, Demoria vile anapigwa kuni. Unasikia anga za Baba. Baba. Rama. Yeah. Hata kama alipigwa na Abdi kuni, amesahau anaitwa Rama. Hata. Ayo na shida. Sasa ni Demoria. Sasa Demoria na uwezi mpiga kwa nguvu sana, utaua juu mwembamba. Unaona hiyo body ya Oria. Ukimpiga kuni utaua je huyo mtoto bwana. Utaua Demoria, wamekula kula mchele. Sasa hawana nguvu. Wajua hizi patane nguvu zetu bwana. Wao hizi ni manguvu hapo. Demoria izani na sisi. Sasa number 4. Hujakutana na Mkikuyu. Mkikuyu anampiga pesa lakini sababu yake ni pesa. Mkikuyu anampiga kuni lakini sababu yake ni pesa. Lakini sasa kulia kwake vile Mkikuyu analianga. Aterere, liakata, wakara katoto kama wakaratia, kimemia, liakata, kama liakata. Sasa na huyo ni Kikuyu. Kikuyu anakutajia Kamau, Kimemia, sijua home, yani majina mingi sana. Lazima unashangaa home ulikuwa unafanya biashara gani? Labda ulikuwa unafanya kazi ya loan ama mambo na pesa wewe sijua. Sasa Mkikuyu ndio the worst. Anapiga nduru kabisa kwa nyumba rafiki yangu. Sasa Mkikuyu akipiga nduru sasa, ni kama wanaongea in tanks yani. It's like ni kama wanaomba in tanks. Sasa lakini unasikia kama soundtrack kwa nyumba. Nafikiri wanaomba, lakini kuna soundtrack. Sasa unakuta ule dem Kikuyu ako na in interpreter. Ushanielewa? So narudi mtu wangu. Nitakuja nikwambia number 5 vile mademo wanalia kabisa kwa kitanda wakipigwa kuni. Mtu wangu kama demo wako anapigwa kuni akilia mtu wangu. Wewe ndio mfiti. Lakini kuna baadhi ya mademo akipigwa kuni anakuangalia hivi na macho. Anakuuliza utamaliza saa ngapi? Akipigwa kuni anakuangalia na macho hivi. Utamaliza saa ngapi? Masai akipigwa kuni mtu wangu, jo wajua majamaa zao kuna mboro kubwa. Wako na ile mzigo kubwa. Sasa asikii hata yani aki compare Mjaluo na majamaa makabila zingine, anaona ni blood fucking. Sasa akipigwa kuni anaangalia hivi na macho. Unless Masai mwenzake ampige kuni. Sasa ndashtuke kidogo. Masai achana na dem Masai, wacha wapendane huko Masai kwa Masai, lakini bana msikubali kabisa dem Masai. Masai huko wafanye mambo yao huko. Na wakale pia ni hivyo hivyo. Asanteni sana.